Na mtazamaji, sasa hebu tuangazie taarifa za biashara. Serikali inabuni kanuni za viwango ambazo zitawianisha matumizi ya mbolea asilia na ile ya kisasa kwa lengo la kuwashawishi wakulima wengi kugeukia matumizi ya mbolea asilia. Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo David Kamau amesema kanuni hizo zitatoa mwongozo kwa watengenezaji mbolea asilia kuhusu viwango vinavyohitajika. Taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo inasema kuwa 40% ya ardhi inayotumika kwa kilimo humu nchini ina asidi nyingi kupita kiasi na hivyo kupunguza viwango vya uzalishaji. Kwa mujibu wa taasisi hiyo, shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa linapania kubuni kanuni ambazo zitalainisha matumizi na viwango vya mbolea asilia ili kupunguza asidi mchangani. Mikakati ya kuianisha matumizi ya mbolea asilia na ile ya kisasa pia inawekwa ili kurutubisha ardhi na kuongeza uzalishaji chakula. We plan to meet with the Organic Agriculture Technical Committee so that we can do the standard on mineral organic fertilizers. I think once we do that, then we can be sure that the standards are set. Kwingineko, kiwango wastani cha mfumuko wa bei nchini Kenya kinatarajiwa kufikia 4.5% mwaka huu. Kwa mujibu wa benki ya Absa, shinikizo za viwango vya juu vya vyakula zinatarajiwa kupungua kufuatia msimu wa mvua ya masika unaotarajiwa kukamilika kuanzia mwezi Aprili. Wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa wamethibitisha kuwa Kenya itakabiliwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya anga katika muda wa miezi kadhaa ijayo ambayo yataathiri pakubwa uzalishaji chakula. Mwishowe, wakulima katika kaunti ya Nakuru wameanza kuhifadhi mbegu za mimea asilia katika hifadhi za kijamii ili kuzisitiri kutokana na hatari ya kuangamia. Shirika la kijamii la Eden Indigenous Seed Farms linaongoza mpango huo kwa kuwasaidia wakulima kuhifadhi mbegu hizo huku likipigia upatu kilimo asilia na upandaji wa mboga na matunda katika maeneo ya makazi. Tutakuwa na chakula ambaye haiishi kwa sababu ukiangalia huku kwingi wakati wa kiangazi kama sasa hakuna kitu kwa shamba, hakuna mavuno, lakini ukienda kwa mashamba yetu utaona mihogo ambaye tuko nazo, utaona mandizi, utaona miwa.